Kumbe bwana ni ndaro za tumbili. Ukiambiwa ndaro ni kujisifu ujue. Sasa ndaro za tumbili ni majisifu ya bure. Ni kujisifu sana, kumbe hamna lolote. Sasa anamuaminisha mzee wa watu kwamba mimi naweza kuifanya hiyo shughuli. Mimi ni stadi wa kazi, ni alwata. Na kazi yako hiyo ni kibuja kukutana na ukucha. Unajua kibuja, kibuja ni chunusi. Sasa kibuja kikutana na ukucha ndio kimekwisha. Sasa anamwambia mzee yule, kazi yako hiyo kwangu ni kibuja kukutana na ukucha. Mzee kweli akamwachia ile kazi, anajua ametua mzigo, anakwenda akiwa na furaha, akiwa na raha mustare. Kama Sultan bin Jere, anajua shughuli yake kwisha, lakini wapi? kumbe ni ndaro za tumbili, ni majisifu ya bure. Ni majisifu ya bure, hakuna kitu chochote. Matokeo yake kumbe mzee yule ametendwa makri. Amelaghaiwa na yule bwana aliyejidai kuwa ni alwata, kwamba ni stadi wa kazi, lakini kumbe ni ndaro za tumbili, majisifu ya bure. Jina langu naitwa Joram Kumbi, Kachonjo na watu hao. Mpaka wakati mwingine, na yeyuka huku nikiweseka kiwenda wazimu.